karibu sana, karibu nyumbani ya excellence. Thank you very much. Asante, tafadhali tuketi. Viongozi wetu wa kanisa, governor wetu Ses Barire, mheshimiwa Karemba, mjumbe wa hapa bwana Ruko, senator wetu Mundigi ambaye anaonekana na kupatikana, Akolino Mureyaro, Mureyaro Lege, God is good and all the time. Gaithia isiare na mwathani agocwo. Mwathani agocwo Lege. Akolino ebu Mureyaga. Muri okwa dwaitu. No mwiyumiririe. Muri ona mwathani. Ni dakera muno nokumuona. Nimeshukuru sana. Huyu Karemba amenisukuma sana. Najua Karemba ni kiongozi shupavu Kenya. Kwa sababu kisiasa si ndio mkubwa ya Wakorino. Wakorino ni 1.4 million. Karemba anaongoza wa Kenya 1.4 million. Si hiyo ni mtu mkubwa? Eh, sana sana sana. Sasa tulikuwa na yeye huko Nyandarua kwa Wakorino. Akasema tukuje hapa. Mwezi wa pili tutakuwa na rais na kuru na Wakorino. Na mumesema mwezi wa nane turudi na rais. Ndiyo mumesema? Yeah. Toka wakana president? Yeah. Mwezi wa nane, sindiyo? Yeah. Sini hapa tu keretiri? Yeah. Ah, tutakuja. Tutakuja. Mimi nashukuru mumelalamika ya kwamba, mulikuwa mumewachwa nyuma, mumeoneshwa madharau. Serikali ambaye itatafutia Wakorino heshima kama wa Kenya ni serikali ya William Samoei Ruto. Na hii ni serikali yenu nyinyi ndio mlituombea. Na kwa hivyo mtapata heshima kama Wakristo kama wa Kenya. Na ndio huyu Karemba ni mjumbe amechaguliwa. Na pia tumempatia chairman ya kamati pale bunge. Na kama kuna mkutano ya kupanga Kenya kwa rais ya William Ruto, huyu Mukurino Karemba Muchangi anaketi hapo. Sasa kama mambo ya Wakorino itaharibika, mtu ya kuulizwa swali ni huyu Karemba. Sasa nyinyi mko sawa. Mumesema mnataka tutafute nafasi hapa na pale, si ndio? Ni kwenda kuwalia mno ni odoado ama gazeti. Tunataka kuwalia manyanya ile tiguo. Wewe Karemba utakuja ni panga panga hii Wakorino kidogo. Hivi hivi pole pole. Ikwenda siamushitike. Siamushitike. Kwa hivyo tutapanga mambo mawili matatu. Alafu tujue vile tutafanya. Mumesema mambo ya crown kwa polisi, nitauliza wale wakubwa ya polisi. Eh, nitawaketisha chini niseme nimekuwa na Wakorino. Wanasema hii, wanasema hii, tukubaliane. Si ndio? Hiyo si mmenituma? Eh, na nyinyi mwanamwadhiki. Ni mwanamwadhiki. Mimi nataka nishukuru watu ya Bere North sana. Kwa kumchagua huyu Ruko huyu mtu mrefu huyu. Ino ni jabeno. Uno? Ni jaba. Pale bunge, anatoa sauti sawa sawa. Na hakuna mjadala unapita bila yeye kuweka maneno. Asubuhi mapema anaamuka ako citizen. Ako KTN. Ako nation kutetea serikali. Mpigie makofi. Katika askari wetu wale tunaamini kabisa, rais na mimi ni huyu mheshimiwa Ruko. Na mimi naomba mshikilie. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Si Jagagwa nimempanga kazi nyingine, nimempanga na rais. Sasa Jagagwa na yeye ako pale chairman ya Consolidated Bank na yeye anasukuma. Kwa hivyo ni win-win situation. Hao ni watoto wenu wawili, mmoja ni mbunge, mwingine ni chairman, sisi tunasonga vizuri. So mimi naomba huyu mheshimiwa mumshikilie. Pia na yeye ananisukuma mambo ya maji, mambo ya kamomo dam, mambo ya barabara, anipatie amani, hapatii rais amani, lakini hiyo ndio kazi ya mbunge. Na hatutaki atupatie amani kwa sababu hata nyinyi mlitupigia kura. Si ndio? Si lazima atusukume. Kwa sababu tukisukumwa pia na sisi tunatoa miguu kwa gunia. Tunasonga.
Kwa hivyo mimi nataka nishukuru pia huyu Karinda, governor wetu, kwa kuweka amani katika hii county. Ameunganisha viongozi wote wanaongea lugha moja na mtapata maendeleo. Wewe Karinda, kanyangia hapo. Kanyangia hapo. Karinda ni mura muho era gai abo nyitire. Ni aviete wega. Eh? Najua bere hamkuwa mmemwangalia vizuri sana, lakini hamkuwa mnamjua, sasa mtamjua kikazi. Ni mwoku mmenyawe gai tetuo. Naomba hapo mbele, huyu ni mtoto wetu pia. Ni mtoto wetu. Hata kama anatoka pande ile, ni mfanyi kazi. Na kazi yake tumeiangalia, tunaona hako na mpangilio. Na ni mtoto wetu. Pia ni yeye ndiye chairman ya chama chetu cha UDA. Rais na mimi tunamuamini. Eh? Tunamuaminia mambo ya chama chetu. Tunamuaminia mambo mengi. Hata siku kulisemekana watu ya Raila wanataka mazungumzo. Mimi kwa sababu huyo mtu ninamjua, anaweza kutuchanganya kwa mazungumzo. Si mnajua yeye anaweza kutuchanganya. Mimi nikaambia rais hapa kwa mlima, niko na watu wawili wale naweza amini, ambaye wakiwa hapo hawezi changanya sisi. Nikasema ni huyu sasa Barida Karida na Kimani Ichongo. Eh? Na ile mazungumzo imeenda mzuri, hatu kuchanganywa. Huyu Karida mimi nilimuamini. Kwa sababu bwana tukipigana na watu ya kahawa, yeye hawezi usiwa uoga. So nilijua hata hiyo watu ya Azimio, huyu atakondoa macho. Na wakiwa na Kimani Ichongo wametuwakilisha pale tuzichengwe. Najua tulikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu ya ile maneno ilikuwa imefanyika hapo mbele. Sasa mimi nikaambia rais hapa kwa Mount Kenya, tafadhali rais, huyu Kimani Ichongo akiwa pale na Karinda, hata mazungumzo ikiendelea sisi tuko na amani, tunajua tumelindwa vizuri kwa sababu hao ni viongozi wetu hapa ambaye tunaamini hawezi uza sisi, hawezi uziwa uoga, hawezi nunuliwa na pesa. Ni viongozi ambaye wamekomaa na wamekuwa tested, and we can trust them kwenda kutuwakilisha. And Karinda na Kimani Ichongo, well done, mlituwakilisha vizuri. Hiyo maneno ya bipartisan imeenda mzuri. Mumepitisha Raila atafutiwe ofisi kule bunge, atoke kwa barabara, apate mshahara na gari, apige kelele kutoka bunge. Apige kelele asubuhi, saa 8 jioni, kesho kutwa, tuendelee. Lakini mambo ya barabara ndio tulifanya nini? Na mambo ya kuharibu mali ya watu. Si Raila atengenezewe ofisi pale bunge? Atengenezewe ofisi hapo, aende aseme hii ni mbaya, hii hapana, rekebisha hapa, ile mbaya turekebishe. Ile ya fitina tunamwambia hiyo ni fitina. Ile tulikataa ni hii ya kwenda maandamano na kuharibu mali ya watu, hiyo tulisema hapana. Lakini hiyo ofisi tumemtengenezea, wakikubali apate ofisi aendelee. Sisi hatuna maneno na mtu yeyote. Mambo ya damu ya Kamomo na Dhoshi na hiyo ingine iko kwa mpangilio. Mambo ya zile barabara ambaye silisimama, ambaye mumesema, pia siko kwa mpangilio. Raisi hapo wiki mwezi mmoja umepita ametembea Uchina, ametembea wapi kupanga panga maneno, na si mbaya, sitaki niseme ile inakuja hii, watu wasitangaze ikwame, wacha tunapanga hii maneno itafunguka, na hivi karibuni mtaona hii mabarabara yetu na nini inaendelea. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Tumekuja hapa mambo ya kanisa, na mimi nakubaliana na nyinyi, ni mzuri mupate shamba lenu mujenge prayer center. Na rais amenituma nisaidie nyinyi, na amenipatia mchango, na mimi pia nimekuja na mchango. Sasa ile tutasaidia nyinyi, mutafute shamba. Ikiwa tayari, mutuite tukuje tuchange pesa ya kujenga. Mutatuita? Tutachanga pamoja na nyinyi? Ni mungu tuita? Niguo mwote tukeria kina tukugania mwure mwuda. Niguo? Mwishore kenyumba kia kakenene ya Kristo. Na mwudoda kia hadu hakuru kwa kira na hakuru hurada rama. Eh? Hane tuwa ina wega muno. Tuwa iwa mwere wagira. Inyue ni toku mwenyitri na mwuri adu haitu. Na tutige mwure kereria. Apana. Hii safari mimi nitatembea na nyinyi, rais atatembea na nyinyi. Tununue shamba mpaka tujenge prayer center. Tumekubaliana? Wangapi wanasema tuende hiyo barabara tujenge, tununue shamba tujenge. Kwa hivyo sisi tuko hapo. Huyu Mundigi, asante kwa kumchagua. Hii mtu alikuwa chini sana. Si umeona vile ameng'ara sasa? Si umeona vile yako smart? Na si anateta mzuri? Asante sana kwa kumpigia kura na huyu double N.
huyu huyu women rep wetu anafanya kazi nzuri, tunasaidiana. Pia huyu engineer kutoka Mbere South, na mimi engineer nitakuja huko, tumekubaliana tukuje tusukume maendeleo. Asanteni sana watu ya Mbere South kumchagua. Huyu kijana mkunji watu ya Manyata, asante sana. Ni kijana hako na akili na hako na maono, ameangalia mbele. In fact, wale viongozi mulitupatia Embu, tunasema asante. Mulituchaguliwa viongozi wazuri, wako na mpangilio, wako na maono, na tunafurahia. Nikimalizia tu niseme, kwa sababu tunataka muende nyumbani mapema na sisi tuweze kukibia Nairobi, niseme ya kwamba hii mambo ya uchumi msikue na wasiwasi. Ni vile tulikuta Kenya iko hali mahututi. Tulikuta Kenya mgonjwa wetu anaitwa economy. Tulikuta amelazwa hospitali ICU akiwa hali mahututi. Na uwezi toka ICU siku hiyo na wende nyumbani. Lazima upitie HDU, utoke HDU uende kwa ward. Ukae ward alafu uende nyumbani ukunywe madawa ukiwa nyumbani. Sasa hii tumesukuma kutoka ICU tukapeleka HDU. Tumetoa HDU, sasa iko ward. Na si mbaya, mgonjwa ameanza kutembea, ameanza kunona, ameanza kuongea, inaenda mzuri. Na hivi karibuni ataenda nyumbani. Hii uchumi tumeikalia na itakuwa sawa sawa. Walimu katika historia ya Kenya tumeandika 56,000 in 1 year. Mambo ya fertilizer tulikuta ikiwa 7,000, sasa ni 2,500. Unga tulikuta ikiwa 230, sasa ni 135. Na wanasema ati hatujabadilisha. Si unga ilikuwa 230 tukiingia? Si imeteremuka? Mambo tunajaribu na tunangangana, na rais halali tunamsaidia. Na mambo itakuwa sawa. Ni vile tulikuta madeni chungu nzima. Tukakuta deni ya 9.6 trillion. Tulikuta wamama hao wazee, ile pesa yao marupurupu ya 2,000 kila mwezi, miezi 10 hawajalipwa, tumewalipa. Siku hizi hawachelewi, kila mwisho ya mwezi tunawapatia pesa yao. So pole pole, na hii uchumi tutairudisha kwa barabara vizuri, na tutakuja kufurahia. Nitoa hivi dhania ndio itoa kolino? Eh? Na mambo yenu si mbaya, sasa nyinyi ni wa Kenya. Na kwa hii serikali yetu mtapata heshima. Na ndio mkiniita mimi nitakuja. Sasa mnasema ati Embu nimekuja mara mingi, bado mimi nitakuja Embu. Embu nitakuja. Hapa mkitafutia shamba hapa, mimi nitakuja nijenge hapa, nikae hapa na nyinyi. Mnataka nikuje niketi hapa? Mimi nitakuja. Hapa ni nyumbani, na nyinyi mlitupigia kura na rais. Na tuko na shukurani sana. Sana kwa watu wa Embu. Nikirudi nimsalimie rais. Nimwambie akuje kutembea. Mimi nimeshukuru sana bwana mheshimiwa Karemba, asante sana. Mheshimiwa Ruko kanyangia hapo. Na Ruko hiyo maneno nilisema tusae watoto wengi, nimeona unaongoza vizuri. Lakini ongeza hiyo bado, wacha wakuwe wengi. Aongeze ama siongeze? Basi na huyu Karinda ajaribu ama awache? Gavana ajaribu ama apumzike? Asante sana, nimeshukuru. So Karemba, tufanye namna gani? Tutataka tuchange pesa tuachie hao watu wanunue shamba. How do you want us to go about it?